Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika makange ya kuku. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali na kuomba sana gusa neno subscribe hapo chini. Bonyeza kengele itakayotokeza ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya hapa YouTube. Na mahitaji yetu ya leo ni kuku kiasi kilo moja ambaye tayari ameoshwa vizuri na amekatwakatwa vipande. Tutatumia nyanya mbili kubwa kiasi ambazo zimeiva vizuri. Pilipili boga nyekundu ambayo nimeikata kwa marefu, kipande cha tangawizi kidogo kama hivyo, na vile vile tatumia punje 4 mpaka 5 za kitunguu thomu, pilipili boga ya kijani ambayo pia nimeikata kwa marefu, pamoja na vitunguu maji kimoja ambacho nimetumia chekundu na cheupe, kipande cha limao pamoja na karoti ambayo imekatwa. Tumetumia pia viungo ambavyo vyote vitakuwa kwenye description box hapo chini. Kwa kuanza, utaweka nyama kwenye sufuria na uweke punje 3 za kitunguu thomu, chumvi kijiko kimoja pamoja na maji kikombe. Utafunika vizuri na utaipika nyama mpaka iive. Na kwenye kuipika nyama, kwa sababu huyu kuku ni mgumu, utatumia takriban dakika 18 mpaka 20 kwa moto wa juu. Lakini kama ni moto wa wastani utatumia mpaka dakika 25 mpaka 30 kuhakikisha kwamba kuku ameiva. Na baada ya kuku kuiva, utateleka mafuta jikoni na yakishapata moto utakaanga vipande ambavyo tayari ulishavichemsha, na utavikaanga mpaka upate rangi ambayo ni ya golden brown. Na kwa kila upande utakuwa unakaanga kwa kutumia dakika 2 hivi kwa moto wa wastani, na nyama yako ikishapata rangi ya golden brown kama hivyo, utaitoa na utaweka pembeni ichuje mafuta. Na ukishaziweka pembeni zikichuja mafuta, tutaendelea na steps ya tatu, ambapo utaweka mafuta vijiko viwili kwenye sufuria ama pan. Yakishapata moto kiasi, utaweka vitunguu maji ambavyo umevikata kwa marefu kama nilivyosema hapo awali. Vipike kwa takriban dakika 2 hivi, vikishalainika tu uweke nyanya ambayo tayari umeikata. Utachanganya na uache nyanya ijipike kwa takriban dakika 2. Weka viungo ambao nimetumia unga wa kitunguu, paprika nusu kijiko, chumvi kiasi pamoja na binzari ya mchuzi, na vyote nimetumia kijiko cha chai. Changanya vizuri na uache nyanya ijipike kwa takriban dakika 1, na baada ya hapo utaichanganya tena na utaweka viungo vyote ambavyo umevikata kwa marefu, yani carrot pamoja na pilipili boga, na utachanganya vizuri. Na hapa kwenye kutumia pilipili boga utatumia ambayo inakuwa ni rahisi kuipata. Baada ya hapo, weka kitunguu thomu na tangawizi ambavyo umetwanga kijiko kimoja cha chakula, na utaiacha ijipike kwa takriban dakika 1.5 mpaka 2 hivi ili mboga zisiive sana. Na baada ya hapo funua na uchanganye vizuri, alafu uweke nyama ambazo tayari ulishazikaanga, na uhakikishe nyama zilijichuja mafuta vizuri. Na utachanganya vizuri nyama pamoja na hizi mboga mboga, na kwa sababu tumeweka kitunguu thomu na tangawizi, wakati mboga mboga zimesha karibia kuiva, yani harufu hapa inakuwa ni nzuri nzuri sana. Funika kwa takriban dakika 1, na baada ya hapo utafunua na makange yako yako tayari kwa kuliwa kama hivyo mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali sana, kama umependa, na kuomba share na wenzako. Makange haya ya kuku unaweza kuenjoy kwa chipsi, ugali, hata ndizi za kukaanga, ama unaweza tu kula kama yalivyo hivyo hivyo, pia nayo ni matamu sana. Asanteni tena sana. Tukutane kwenye recipe zingine zinazofuata. Bye.